never say never. Sasa kunipenda kwako ndio kuniharibia kila kitu yani wewe unanipenda? Eh? Inakuwa. Never say never. Basi acha kulia, acha. Sisi tunavuta jitahidi. Nini uko hivyo mume wangu? Wewe ndio mimi mume wako. Kwa harusi gani? Ya pasta wa wapi? Wewe mwanamke itakuwa kesi na juu mimi. Come, we're Johnson. Boys. Never seen it. Coming soon.